Mimi nimeamua kutoka kwa NASA kuingia UDA. Simple reason. As a politician or any leader, you aspire to push for the welfare of your people. Your people ni nyinyi. Sasa sisi, tukua tuko NASA. Tuko NASA, lakini ikifika watu, tukitafulia watu wetu, kule kunaenda, mulisikia wakati mheshimiwa ambaye alikuwa my party leader Wetangula. Sasa alikuwa ameshikilia kakiti kidogo at minority leader. Sasa alipokonywa, alipelekwa wapi? So alipatia Orengo, sivyo? Mheshimiwa Rashid Echesa akipokonywa ilienda wapi? Silienda huko kwa Magoha. Haya, ikifika good is a handshake. Sisi tuko hapa tumepiga kura zote tunasema NASA TBM na nini. Lakini kusema ukweli good is a handshake zinaanzia hapa Ukwala zikienda wapi? Paka huko Migori. Ni uongo. Njia ngapi zimepigwa hapa Lami, hapa Samia kwa hiyo good is a handshake? Iko kweli? Sipa tunaendelea na zile shida. Na kitu ya kuchekesha ni kwamba sisi tunapiga hapa kama wana NASA, ikifika nomination tuna wanaharakati mumengangana hapa chini. Uwezi chukua watu kutoka Luo Nyanza, you are nominating them in our county assembly. Sio ni utumwa? We have 7 nominated MCAs who don't come from Busia County. Mnajua hivyo? Na tunayota ambao wamepelekwa Siaya. Hawa wametoka Migori, wametoka wapi? Ndugu zangu, for how long shall we be voting machines? For how long shall we be voting machines? Mkipata kakitu kidogo, mnanyanyaswa. This time around, we have to work with a friend you can trust. And that friend is William Samoei. Unaelewa hiyo?